Ni vyumba katika uwanja wa michezo wa Kipchoge mjini Eldoret. Bado unazidi kujengwa taratibu. Kwa hiyo haya ni maeneo husika kwa wanariadha ama wanamichezo kukoga ama kuoga mara baada ya kufanya mazoezi ama kuwajibika uwanjani. Unaweza kuona ni aina ya facilities nzuri kweli kweli, ya kisasa kabisa, quality. Unaweza kuona jinsi lilivyo pamoja na drainage system. Hebu nifungue maji hayo kabisa. Kwa hiyo na kila sababu ya kukoga. Hata hivyo zipo kadha wa kadha, ukiangalia lighting system pia vile vile upande wa pili. Huku pia bado shughuli haijakamilika, maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret. Alafu naingia kwenye maeneo ya kushusha mzigo. Ukila umeshiba na unasikia sasa kupunguza uzito, ni eneo husika la kushusha mzigo kabisa. Yani nakata gogo. Mambo madogo madogo kama haya labda pengine atafanyiwa kazi. Mambo madogo madogo kama haya ama hizi sasa ni kusubiri kuona itakwendaje, kufix ishe. Tukiangalia pia rangi imepakwa vizuri tu, painting. Kuna maeneo mengine kama hapa, sijui ni ya nini. Labda tukutane na wahusika wakuu, watatujuza zaidi kuhusiana na eneo hili. Ona kuna pipe sasa, sijui ni ya maji, sijui kama ni ya kupitisha umeme. Kuna mlango hapa umefungwa. So bado mambo madogo madogo tu kuhusiana na uwanja huu. Ukiangalia kule ni upande wa wanawake, ladies on the other side. Alafu kuni wanaume, unaona. Alafu hii ndio main entrance. Ni sehemu kubwa. It's a very very big structure. Ndio ambalo wageni wanapokelewa huko.
wageni wanapokelewa. Upande wa pili tuone hali ya ujenzi vipi, manake unaweza kuona bado kuna material kuna mchanga, kuna kokoto, kuna changarawe, kuna mitambo ile ya kuchanganya changanya zege na kadhalika. Kwa hiyo tuendelee tuweze kushuhudia jinsi shughuli inaendelea katika uwanja huu wa Kipchoge Keino. Ni uwanja wa michezo, manake bado shughuli za ujenzi zinaendelea, na ni nchi ambayo inajizatiti katika kufanikisha kuwepo kwa viwanja vya kisasa vya michezo ambavyo vinaweza kutumika kimataifa kama kuwa mwenyeji ama maandalizi ya michuano ya dimba la bara Afrika AFCON, mashindano kadha wa kadha ya Sekafa. Lango kuu nadhani baada ya muda baada tuseme miezi 8 mwaka mmoja hivi, kulingana budget itakavyokuwa, inamaanisha kwamba watakuwa wanaboresha kabisa eneo hili, kwa maana uwanja huu za kuona bado kuna gogo kule juu, dalili tosha kwamba bado shughuli za ujenzi zinaendelea, na mara tu baada ya kukamilika basi itakuwa ni fursa ya kipekee. Utakuwa ni uwanja huu wa Kipchoge Keino, kutakuwepo na ule uwanja wa Bohongo mjini Kakamega, kuna uwanja wa Nyayo, kuna uwanja ule wa Kasarani, na tunasubiri kujengwa pia vile ule uwanja wa City jijini Nairobi. Kule Mombasa pia vile hali ilikwama katika uwanja ule wa Manispaa. Pia natumai mambo yatakuwa ni sawa kabisa. Kwa hiyo ni afadhali hata hivyo, dalili za kuonekana kwamba shughuli inaendelea. Kuna ule uwanja wa Kiringiti kule Kiambu, kuna ule uwanja wa Meru kule Kisumu pia vile shughuli inatakana ifanyike, na hiyo ni shughuli ya kisawasawa. Hapa nadhani mara nyingi wanatumia chombo hiki kwa ajili ya kuweka maji. Unaweza kuona tiles mle ndani. Upande huu wa chini pia vile hali ilivyo, angalia, na kule mwisho kuna maafande wametulia wakifanya vya kwao. Kwa hiyo katika eneo hili lote hili inamaanisha kwamba kuna vyumba vya kutosha ambapo hela nyingi ama hela ndefu, mabilioni ya fedha ama mamilioni ya fedha itatumika kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa viwanja mbalimbali ikiwemo hili la Kipchoge Keino katika mji huu wa Eldoret, the home of champions. Wanatumia kama ngazi mara kwa mara. Kwa hiyo huenda tutashuhudia ikawa ni maofisi kwa wahusika mbalimbali ambao watakuwa wanaendesha shughuli za michezo administratively wakiwa katika eneo hili. Kwa hiyo ni kuendelea kupiga ziara tu tuweze kuona, je, nitaweza kufaulu kupita eneo hili? Sijavaa helmet. Ni hatari sana, nisipokuwa makini naweza nikayumbishwa na msumari ama chochote kile. Jamaa ameacha ile kofia la kuzuia madhara kichwani, kwa maana ya safety gear. Kwa vidato polepole.
Tunasema kwamba tutakuwa na mkutano wa pre-match event. So all coaches, referees, team manager, all stakeholders involved in this football arena, please come. Kuna meeting hapa kwa meeting. Tunasema siku ya leo tunaona mashindano kama kabisa. Tunasema mashindano ya under 19 football tournament. Tuko na Baringo, kuna Gisho. Siku ya leo tunajiona Talanta kabisa. Talanta ni Talanta. Ukiona pale kocha na jungle, yani jonga bonito, ya mbili tatu. Kwa kichwa, Talanta tunakuza hapa nchini Kenya. Run things when you're ready, I'm ready. Mnasogea karibu, tunapata kuwa na mkutano. All stakeholders involved in football, please come here as it